Sasa madam, hizi ni sufuria gani unapika nazo? Hii pot mmegeuza ya maji. Kuna hii pot ingine na bakingi tu na hewa. Air pot mzee ni ya nini pot mzee? Si ina serve purpose, si inapika. No, tuko na mpango tunaweza kuletea pot mpya. Uweze kutumia air pot mzee. Iko na pressure, inapika vizuri, inapika haraka. Wageni wakikuja wanasema, wow, what an air. Unaona, juu inatumia air. It is uses air as pressure, so inapika haraka. Na ni kitu kidogo sana utatoa. Tutasikizana saa hii, tutaandikia na contract ya 30 years. Alafu baadaye, forever, mukipika, tunachukua kitu kidogo. Kama ni githeri, tunachota kidogo. Kama ni ugali, tunachota kidogo. Siyo na sasa. Sasa hii pot, unaona vile ni mzee. Hii ni mzee hata inaweza utapata imetoboka huku chini, unaweka nini madondo. Hata inamwaganga maji hiyo by the way. Unaweka madondo inalalamika juu imetoboka. So wewe fikiria vile tunaweza nini ya pot mpya na watu wa familia si lazima. Jo tunamaliza hapa inakuwa a done deal. It is a done deal. Tunamaliza hapa wewe unapikia watu wanafurahia. Wageni wakikuja wanafurahia. Lakini sasa niko na shida zingine kubwa kuliko hiyo pot mpya. Ai. Ndiyo, sasa hata watoto huko ndani hawana chakula. Ai. Sasa badala ya hii kwanza si inaweza ngoja. Wa utafute chakula. Si kwanza unishughulikie vitu zingine zaweza nisumbua sana saa hii. Ah, wewe chukua hii. Hii bado inapika hata saa hii kimwaga tu. Wewe wacha hii tukatupe hii. It's bad. Tutafute kengine. Unasikia hata hiyo makelele. Wageni wakikuja sasa wanaonanga aje. Tulete pot mpya inatumia air. Airport, tunaleta airport, inatumia air pressure kupika. Iyo wageni nao watakusifu. Na unajua umeanza kutembea na marafiki wa nje, sasa watakuona aje. Wewe leta hiyo tufanya dandy. Alafu familia ikilalamika, wewe ukuwe umenisoto. Wewe nitengeneze, familia ikilalamika wewe ukuwe umenitengeneza. Tafadhali, yeah. I'm waiting.